estás estresada. Gracias, Soma. Ay, ya. Kuna wengine. Kuna wengine ambao watabakishwa siku ya leo. Njeni hapa karibu sana. Njeni hapa mbele kama bado uko pale. Sasa. So karibu sana. Haya, kama bado uko hapo njeni. Wacha nipatie officiating minister ili aweze kusema haya na kwa dada. Asante sana. Okay, asante sana mchungaji. So wakati huu ni wakati ambapo sasa hawa wanaenda sasa kutoa ahadi zao kwa Mungu, kwa sababu tunajua ya kwamba sasa hii ni kuungana pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndipo sasa lazima upate ahadi. Kwa hivyo sasa kuna ahadi karibu 13 ambazo sasa utaenda kutoa. So nitaenda sasa kusoma. Na utakubali sema ya kwamba ndio nakubali, na uweke mkono wako wa kulia juu. Kwa hivyo sioga ni kitu ambacho sasa tunaenda kufanya. Kwa sababu ya muda naona sasa saa imeenda sana, karibu saa 5 na kitu sasa. So ya kwanza inasema hivi. Je, waamini Mungu aliye Baba na mwana wake Yesu Kristo naye Roho Mtakatifu? Okay. Ya pili, wakubali mauti yake Yesu Kristo juu ya msalaba kuwa dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na waamini ya kwamba kwa njia ya imani katika damu yake iliyomwagika watu huokolewa na dhambi kutoka adhabu yake. Ya tatu, je, umekubali kuwaja dunia na njia zake za dhambi na kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, na waamini ya kwamba Mungu kwa ajili ya Kristo amekusamehe dhambi zako na umekuwa moyo mpya? Je, wakubali kwa imani haki ya Kristo ukimtambua kuwa mwombezi wako katika hekaluni mbinguni, na unadai ahadi yake ya kwamba atakuwezesha kwa kukaliwa na Roho yake ili upewe nguvu ya kutenda mapenzi yake? Ya tano, waamini ya kwamba Biblia ni neno la Mungu lenye pumzi yake, na ya kwamba ni kanuni ya pekee ya imani ya Wakristo na matendo yao. Lazima ushikilie ya Biblia, kanuni ya kitu. Okay. Ya sita, je, umekubali ya kwamba Wakristo wasishike amri 10? Tena ni kusudi lako kwa uwezo wa Kristo akae ndani yako kuishika sheria hiyo pamoja na amri ya 4 inayoamuru kushika siku ya 7 ya juma kuwa sabato ya Bwana. 7, waamini ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ya kwamba imekupasa umheshimu Mungu kwa kutunza mwili wako kwa kutotumia vileo yote kama pombe, mvinyo, tembo, moshi na vinginevyo, na kutotumia tumbako ya namna yoyote pamoja na pangi, na kutokula vyakula vilivyo najisi. Wakubali fundisho juu ya vibawa vya Roho, na waamini ya kwamba Roho ya unabii ni mojawapo ya dalili za kulitambua kanisa lililosalia. 9, kuja kwake Yesu kwa upesi ni tumaini lenye baraka moyoni mwako, na ni nia yako imara kujitayarisha kumlaki kwa imani pamoja na kuwasaidia wengine wakifanya tayari kwa ufunuo wa utukufu wake. Nikueleza ile injili ya 10, waamini katika utaratibu wa kanisa, tena ni kusudi lako kulisaidia kanisa kwa saka zako na sadaka zako kwa kazi yako mwenyewe na kwa mkuto wako. 11, je, wakubali fundisho la agano jipya
juu ya ubatizo kwa njia ya kuzamishwa majini, na wewe utake wataka kubatizwa hivyo ili kuonyesha mbele ya watu wote amani yako katika Kristo na katika msamaha ya dhambi zako. Second class. Ukiyajua na kuyafahamu fundisho makuu ya Biblia jinsi yanavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, basi limekuwa kusudi lako kwa neema ya Mungu uishi sawasawa na mafundisho hayo. Na mwisho, je, waamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Kristo lililosalia na wataka kukubaliwa katika ushirika wake? Tango, kama sasa umekubali haya yote 13, na natua ya kwamba sasa baada ya kubatizwa utakuja sasa kufundishwa na wewe sasa kuonyeshwa jinsi ambavyo unaweza sasa kukaa katika sasa utaratibu wa kanisa. So kwa hivyo, kwa muda sitachukua muda mwingi, nataka tu kuomba ya kwamba ni nani ya kwanza kwa uwashiriki wa kanisa hili la Adventista kwa district hii ya Kilicho Central, ya kwanza ambaye anasema ya kwamba nimekubali hawa waende kubatizwa? Nani wa kwanza? Na wote. Okay, thank you very much. Na yule ambaye anasema ya kwamba sasa wengine sasa hawa wangealishwa mpaka wakati mwingine, kwa sababu we still have time. At the next Sabbath, in the Sabbath, we are ready to come. So, nani ambaye anasema ya kwamba kama hakuna hawa sasa wako tayari waende kubatizwe ili waweze kusaliwa upya na waweze kujiunga na kundi la Mungu ambao wako tayari kumpokea Kristo atakaporejea mara ya pili. So kwa hivyo hawa sasa wako tayari kubatizwa pale. So kwa hivyo mchungaji, najua ya kwamba utatupea sasa kitu ambacho tunaenda pale. So direction kile ambacho tumesema ni ya kwamba wacha tuende kwa batizo, alafu tunaende kwa makundi sababu wamejiandaa already. Wacha tuende kwa batizo mara moja tumalize, tuende kwa vikundi, tukuje divine service. In fact, it's in order.